Karibu katika tovuti yetu ya Power Competence. Tutakuonesha jinsi ya kufanya manunuzi ya Kaspersky mtandaoni ili kupata license key yako hapo hapo. Katika tovuti yetu utaona posti za program mbalimbali tulizo nazo. Chagua huduma unayohitaji na kisha uiadd katika kati yako. Ili kuendelea na mchakato wa malipo, bofya kitufe kilichoandikwa My Card. Kisha jaza taarifa zako za msingi kama inavyoonekana. Hakikisha taarifa zote unazozijaza ni sahihi. Ili kuendelea na hatua inayofuata, hakiki chaguzi za malipo yako na sheria na masharti yetu. Kisha bofya endelea. Chagua mtandao wa nambari ya simu utakaotumia ikiwa utachagua huduma kwa benki ya simu. Hatua inayofuata itaonekana katika skrini ya simu yako kama inavyoonekana hapo. Baada ya uthibitishaji wa muamala, bofya endelea ili uweze kupata license key yako hapo hapo.